Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Kristo Mwokozi. Ninayo kila sababu kumshukuru Mungu kwa wakati huu na majira haya tena. Bwana ametupa neema katika wakati huu tunapokwenda kwenye ibada. Hongera sana wewe uliyepata kibali katika wakati huu. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana, maana ndio Bwana amekupa pumzi ya kuendelea kupumua. Maana ndio maana Bwana ameendelea kuweka uhai ndani yako pasipo kuangalia ni wapi uko au unapita wapi. Haleluya, haleluya. Utakuwa nami mtumishi Peter H Mansy katika kipindi hiki cha ibada hii ya usiku huu. Namuinua Mungu kwa matendo yake makuu. Yamkini ibada unasikiliza wakati wa mchana, wakati wa asubuhi, wakati wa usiku huu, Bwana kazidi kuachilia neema kwako, kazidi kubarikiwa na kuinuliwa. Hongera sana wewe ambaye umefungua moyo kujifunza mambo ya rohoni, na mimi nazidi kusema kwamba Bwana akazidi kukuinua na kukukomboa katika hali ya kuinuliwa kusiku kwa kawaida. Haleluya, haleluya. Basi acha tuombe kwa ufupi ili tuende kwenye ibada hii moja kwa moja. Baba, katika damu yako Kristo Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, mtakatifu, Bwana uliyejawa sifa na utukufu, utendaye makuu na maajabu, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Bwana muweza wa yote, mikononi mwako tuko na kabidhi risaa hili mbele zako, majira ya mikononi mwako, usiku mikononi mwako, tukiamini ya kwamba Mungu wewe ndiye kila kitu kwetu. Mfalme wa amani, Mungu wa majeshi, Mungu wa Isaka, na kusii Bwana na kuomba kasibiteke umzingire mtumishi huyu kwa wigo wa moto ukuta wa shaba, akapate kulindwa chini ya mikono yako iliyo dari. Bwana Jehova Jile Elushama Elugibo, Mungu mwanzo, Mungu mwisho, sibitika wewe ukaonekane katika yote, najishusha chini mimi, wewe ukainuliwe katika yote naendelea mahali hapa. Bwana msikilizaji huyu umlinde na kumuonekania hata anapokwenda kujifunza katika somo hili, ukazidi kumfungua na kumzidisha katika hali ya kukutambua wewe katika hali ya kiroho na kimwili. Mfalme Mani, naamini kwamba uko pamoja nasi katika wakati huu. Amina. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe uliyepata kibali mbele za Bwana, wewe ni mtu pendwaye, wewe ni mtu wa shamani. Haitajalisha kwamba ni nani anakuona vipi, lakini wewe ni mtu wa shamani. Na ndio maana Bwana amekulinda akakupa pumzi kaendelea kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninamuinua Mungu na kumtukuza kwa majira haya tena tumepata kibali na pumzi kwenda kujifunza mambo ya rohoni. Yesu asifiwe sana. Basi tutaangalia maandiko matakatifu hapa kisha tutaingia kwenye maombi. Jambo kubwa ni kuingia kwenye maombi wakati wa usiku. Kuna mambo mengi yanatokea wakati wa usiku. Ufahamu wa giza umeamka ili kutenda mambo yao, na sisi tunaamka ili kufanya mambo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaamini kwamba tuliye naye ni mkuu. Tumejengwa juu ya msingi wa Kristo Yesu, sisi ni washindi kama Yesu alivyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mshindi kama Yesu alivyoshinda. Maadamu unamwamini Yesu kwamba ndiye mwokozi wa maisha yako, na wewe ni mshindi kama Yesu alivyoshinda. Hapana. Sio kupita kwenye changamoto kwamba ndio umeshindwa, bado utashinda katika hali ya ushindi. Tunashinda kwa sababu Kristo Yesu tuliye naye ni mshindi. Haleluya, haleluya. Basi tutasoma maandiko kutoka kitabu cha Zaburi ile sura ya 18 ule mstari wa kwanza. Zaburi ile sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ile sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita. Haya ni mashairi tunga Zaburi ameandika maandiko haya, hivyo maandiko haya. Nitaanza mstari wa kwanza kwa msaada wa Bwana nasoma. Anasema, wewe Bwana Mungu, wewe Bwana nguvu zangu, na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu, mwokozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye mkimbilia. Na ngao yangu, na pembe yangu, wokovu wangu, na ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarudia tena, maandiko amenibariki sana haya. Wewe Bwana nguvu zangu, na kupenda sana. Daudi huyu. Bwana ni jabali langu na boma langu, na mwokozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye mkimbilia. Ngao yangu, na pembe ya wokovu wangu, na ngome
yangu. Mstari wa tatu. Tamuita Bwana astahilie kusifiwa. Hivyo nitaokoka na adui zangu. Mstari wa nne. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuliko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Mstari wa sita. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia. Mungu wangu akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika mkono wa Mungu ni juu ya hao wa mchao. Fadhili za Mungu ni juu ya hao wa mchao. Lakini ghadhabu yake ni juu ya hao wa mwachao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba katika Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika wakaa milele. Yesu asifiwe sana. Najifunza kitu hapa katika maandiko haya. Mstari wa kwanza anasema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Mungu ni nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu zako ziko katika Bwana. Zimetokana na Bwana ambaye ni Mungu mkombozi, Mungu muweza. Uhai wako umetokana na Bwana. Pumzi yako umetokana na Bwana. Kila kitu umetokana na Bwana katika mwili wako. Kwa hiyo tunazidi kumtukuza na kumuinua yeye. Sasa wakati anasema, wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Ni maneno mazuri sana kumwambia Bwana katika usiku huu wa leo. Maneno mazuri sana kusemezana na Bwana katika usiku. Bwana na kupenda. Wewe ni nguvu zangu. Wewe ni uzima wangu. Wewe ni afya yangu. Unasemezana na Bwana kwa maneno mazuri. Ya kumuonesha Mungu kwamba wewe uwezi lote pasipo yeye. Sali wa pili. Anasema, Bwana ni jabali langu. Boma langu, mwokozi wangu. Yeye ni ngome, ukuta, mlinzi. Katika Zekaria 2:5 anasema yeye atakuwa ukuta wa moto, ukuta wa shaba kuzingira upande wote, na atakuwa ndani huo utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni ngome, Mungu ni ukuta, Mungu ni mlinzi. Maana yake amekulinda toka alfajiri mpaka majira haya bado unapumua. Amekutegemeza. Kama sio upendo wa Bwana, ni nani angeweza kulinda mpendo wa Bwana? Ni neema ya Mungu na rehema za Bwana. Mstari huu wa pili, tuendelee hapa maana unaendelea. Anasema, Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye mkimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamkimbilia Mungu kwa sababu yeye ni msaada wetu. Katika Zaburi ile ya 71 mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamkimbilia Mungu tukiamini kwamba yeye ndiye msaada. Tunamkimbilia Mungu tukiamini kwamba sisi hatuwezi bila yeye. Lazima uamini kwamba wewe huwezi peke yako bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamtumaini Kristo na kuna wengine wanatumaini miungu mingine, lakini tunamwamini Mungu mwenye uweza na nguvu zote. Na yeye ni mshindi na sisi tunashinda katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye mkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Pembe ya wokovu, yeye ni mkombozi, yeye ni mtetezi, yeye ni mwamba, anatulinda na tuonekania. Ni kweli walikusudia mabaya juu yako leo, lakini Bwana amewapiga upofu wa kukufikia. Walikusudia kuharibu biashara yako, lakini leo Bwana amekufungulia mlango, umepata wateja. Walikusudia kukuangamiza, lakini Bwana amekupa pumzi hata kulinda nafsi yako isiangamie katika mitego yao. Bwana uliye naye ni muweza wa yote, na ndio maana ameruhusu pumzi endelee kukua ndani yako. Iendelee kukua, iendelee kuishi, iendelee kustahimili pamoja na majaribu unapitia, magumu unayopitia. Lakini Mungu bado anaonesha upendo wake kwako kwa kukupa pumzi ambayo uko nayo. Kuna matokeo baada ya pumzi uliyo nayo. Kuna baraka baada ya pumzi uliyo nayo. Kuna kuinuliwa baada ya pumzi uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matumaini mema
mema Bwana ameandaa mbele yako. Haitajalishi kwamba unapita wapi na ni hali gani unayo katika wakati huu, lakini Mungu yeye habadilishaye majira. Yeye anasema kwamba miaka 1000 kwake ni sawa na siku moja. Siku moja ni sawa na miaka 1000. Hakuna jambo linalomshinda yeye. Ni majira yote yeye anafanya. Ni wakati wowote ule Bwana yeye anainua. Yeye sio kama mwanadamu, atafakari mabaya, awakuwazie mabaya. Anasema siku zote mawazo mwanadamu ni mabaya. Tunawaziana mambo mabaya wanadamu, tunachukiana kwa nia, kwa hila tu. Lakini yeye Bwana anatukirimia mema na kutupa pumzi kwa kutumainisha kwamba mbele kuna mema ametuandalia. Uhai ulio nao ni matokeo ya mema ya kesho. Uhai ulio nao ni matokeo mema ya kuinuliwa kwako. Pumzi ulio nayo hata sasa ni matumaini mema ya Bwana kutimiza wazo lake kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu umenibariki sana, huu mstari wa 3. Anasema nitamuita Bwana astahilie kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuita Mungu kwa sababu yeye anastahili kusifiwa. Sifa na utukufu wapewe Bwana. Tulie naye ni Mungu mwenye mamlaka, Mungu aliye mkuu. Hajawahi kushindwa. Ni muweza wa yote. Ninakumbuka kuna mahali nenda nikafanya huduma siku za nyuma. Yule mzee wa boma mahali pale nilipofikia alikuwa anatumia nguvu za kishirikina. Alikuwa anatumia nguvu za giza. Nikachuana naye katika ulimwengu wa roho, nikapata kumshinda katika ulimwengu wa roho. Akaja katika ulimwengu wa mwili kwenye lile eneo nilipokuwa nimefikia mahali pale. Aliponiona akaniambia, wewe ni mwanangu, lakini kwa sababu uko na Mungu wewe ni mkubwa kuliko mimi. Nilistaajabu sana maneno aliyasema mbele ya mke wake na mtoto wake na watoto wake wawili walikuwa kike na kiume. Ili jambo linistajabisha sana. Akaniambia, wewe ni mtoto wangu, lakini kwa sababu uko na Mungu wewe ni mkubwa kuliko mimi. Walistajabu mpaka leo, ili jambo wanalitafakari na kustajabu. Kweli kabisa, tunamtumaini Mungu aliye hai na ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Siku ile nikasema, Mungu wangu, hii ni habari gani? Lakini katika ulimwengu wa roho, katika hali ya uhalisia, yule baba nishindane katika ulimwengu wa roho, lakini nikamshinda katika ulimwengu wa roho. Alijitahidi kunirushia kuki mishale, lakini akashindwa. Nikamshinda katika ulimwengu wa roho. Akaja katika ulimwengu wa mwili kutoka safari ya mbali, umbali fulani akaja. Alivyoingia ndani akaniambia, wewe ni mwanangu, lakini kwa sababu uko na Mungu wewe ni mkubwa kuliko mimi. Maneno anazungumza mbele ya mtoto wake wa kike na wa kiume na mbele ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliye naye ni Mungu mkuu. Uliye naye ni Mungu asiyeshindwa. Uliye naye ni Mungu afanyaye njia pasipokuwa na njia. Alifanya njia bahari ya Shamu. Alifanya njia mahali palipokuwa na ukame jangwani yakatoka maji. Alifungua bahari ya Shamu wanaweza kuvuka kama nchi kavu. Alifungua mto Yordani kwa uweza wake ulio ajabu, wakavuka kwenda kuimiliki nchi ya ahadi. Bado Bwana anaweza kufanya mambo makubwa kwako. Israeli mpaka haikuwezekana kuvuka mto Yordani bila maji kukaushwa na Bwana. Ulitajika msaada, ulitajika muujiza wa Bwana ili wakaweze kuvuka Yordani. Na Mungu alitenda maajabu. Yale maji ya mto Yordani yakagawanyika. Upande huu ikawa kama chungu, upande huu kama chungu. Ukawa ukuta, upande huu ukuta. Wakachukua mawe 12 kama ishara ya ushuhuda mahali pale wakatoa. Wakaenda nayo nchi kavu kuashiria kwamba wanakumbuka Mungu alivyowatoa katika hali ya mapito, katika hali ya ziki. Yamkini nawe mpendo wa Bwana, umekuwa kama wana wa Israeli walifika pale mto Yordani, wanataka kuingia nchi ya ahadi. Ulikuwa una mto Yordani, lazima uvuke mto Yordani ndio uingie kwenye nchi ya ahadi, maana pasipo kuvuka mto Yordani hawasingeweza kuingia kwenye mto wa ahadi. Lakini Bwana alifungua mto Yordani, wakavuka kama nchi kavu, wakaenda kuanza kuimiliki ile nchi ambayo Bwana kwa amekusudia kwenda kuimiliki. Mpendo wa Bwana, yamkini kuna mapito unakutana nayo, lakini nakwambia kuna mkono wa Bwana uwezesha, maana uliye naye ni Mungu wa kushangaza. Hii ni Mungu asiyechunguzika. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari wa 28 anasema, je, hukujua hukusikia? Yeye Mungu muumba wa misho ya dunia hazimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Uko na Mungu mwenye akili zisizochunguzika. Uko na Mungu mwenye uweza na nguvu za ajabu. Uko na Mungu afanyaye mahali ambapo panaonekana kwamba hawezi kufanyika. Uko na Mungu ambaye aponyaye mahali ambapo wengine wanasema hapana uponyaji. Haitajalisha ni wapi unapitia.
hata jalisha ni wapi unalala, unakula nini, lakini yeye Mungu mwenye maamuzi, yeye Mungu mwenye njia zisizochunguzika akiamua kufungua neema kwako, haangalii ni nini unapitia, ni nani anasema. Wanadamu tumeumbiwa vinywa, wengine wanatamka vibaya mafanikio yako, kushuka kwako, ukiwa chini wanakusema vibaya, ukiwa umeinuliwa wanakusema vibaya. Usijali, mwanadamu umeumbiwa kinywa na kusema na anasema, lakini songa mbele na kumwamini Bwana. Haitajalishi wanasema mangapi juu yako, kwa bali ya familia yako, kwa bali ya huduma yako, kwa bali ya mahusiano yako, nenda kusonga mbele ukimwamini Bwana kwamba ndiye ngome yako, ndiye mwamba wako. Ukisikiliza ya wanadamu utakwama, maana hautaweza kuipiga hatua ya mbele, utarudi nyuma. Songa mbele. Mwanadamu ameumbiwa kinywa na anasema, tangu mwanzo mwanadamu alikuwa anasema. Kwa hiyo usifedheshwe na maneno yao, usifedheshwe na matamko yao. Wao ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. Ukiinuka wanasema, ukiwa uko chini wanasema, songa mbele na Yesu maana kuna mugiza wako. Songa mbele na Yesu maana kuna mema Bwana amekuandalia. Songa mbele na Yesu maana kuna baraka Bwana ameziandalia mbele zako. Anasema haya kwa sababu gani? Uhai Bwana amekupa, pumzi Bwana amekupa. Amini kwamba kuna matumaini mema mbele zako. Anasema kwamba siku 1000 ni sawa na siku moja. Siku moja ni sawa na siku 1000 mbele za Bwana. Kuna matumaini mapya. Yeye Mungu asiyechunguzika, ahadi zake ni za kweli. Mwanadamu anaweza kuahidi kitu asikitimize, lakini Mungu anapoahidi jambo hakika hulitimiza, na wala ahadi ya Mungu haikawii kama jinsi watu wadhaniavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee hapa. Anasema kwenye kipengele hiki, anasema ngao yangu anasema yasi, Zaburi ya 18 mstari wa pili, bado sijamaliza kipengele hichi chote. Zaburi ya 18 kuanzia mstari wa kwanza tumesoma, tuko mstari wa pili sasa. Anasema, Mungu wangu, mwamba wangu ninaye mkimbilia, ngao yangu, pembe ya wokovu wangu, na ngome yangu. Mungu ni pembe ya wokovu, Mungu ni ngome, anakuzingira, anakulinda. Yeye ni mwamba, amekutetea katika wakati ni mengi yamepitika kwa watu. Kuna wengine ambao ulizaliwa nao, ulisoma nao, ulikuwa nao, lakini hivi sasa tuko nao tena ulimwenguni. Wewe unadhani kwamba umetenda maovu sana mbele za Bwana, wewe umetenda mema sana mbele za Bwana, Bwana akakunusuru? Hapana Bwana, hapana. Hakuna wema wala huna uzuri wa kumpendezesha Mungu atakayeendelea kukuweka kuwa hai. Kuna kusudi, kuna mpango, bado kuna wazo la Mungu. Ni kweli mawazo yako yamefikia tu yamekoma, lakini kuna wazo la Mungu bado halijakuthibitikia. Mbinguni mbele za Bwana kuna spare. Yes, yamkini unasema kwamba ni macho yangu, ni yamkini unasema ni viungo vya mwili wangu, yamkini unasema ni mfuko wa uzazi, labda sijui kitu gani kimeharibika katika mwili wako, lakini Bwana anazo spare za kufanya upya sehemu zilizojeruhiwa, kufanya upya sehemu zilizoshambuliwa. Anaweza kufanya jambo jipya, anaweza kabisa. Yeye ni mfinyanzi aliye bora, anaweza kukufinyanga upya, akabadilisha kabisa maisha yako, akukawa mtu mwingine. Anaweza, anaweza. Chukua tu imani kumwamini Bwana kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 3, nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Tunamuita Bwana ambaye anastahili kusifiwa. Tunamuita Bwana ambaye anastahili kuombwa. Tunamuita Bwana ambaye anastahili kutuinua, anastahili kutupenda katika pendo la kweli. Yes. Wanadamu wanaweza kukupenda lakini wako hawajakupenda katika pendo la kweli, lakini Mungu upendo wake ni upendo wa kweli. Hauna unafiki ndani. Yes, hauna unafiki. Bwana anapokupenda, anakupenda katika hali ya upendo usio kuwa wa kawaida. Anapenda wote wenye zambi na wasio na zambi, ndio sema anawanyeshia mvua wabaya na wema. Huyu Mungu upendo wake ni wa ajabu. Ndio maana nikakwambia kwamba uwezekana wengine wanakuona kwamba huna thamani kwa sababu huna kitu cha kuwasaidia, lakini yeye Bwana amekupenda hata akamtoa mwanae Kristo Yesu ili kufa msalabani kwa ajili ya zambi za, kwa ajili ya makosa yako. Na usingekuwepo wewe ulimwenguni, basi Mungu asingemtoa mwana ulimwenguni. Yesu alikubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yako. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa thamani. Bado kuna wazo jema mbele za Mungu, bado kuna jambo jipya, bado kuna habari mpya. Ni kweli uende amkini umesikia habari nyingi, lakini kuna habari mpya Bwana ambayo itakufikia, itakuwa kukushangaza. Haleluya, haleluya. Endelea kumtumaini Mungu, mwana wa Mungu. Wewe ni mtu pendwae, wewe ni mtu uliye bora, maana kuna wengine utamani kuwa na pumzio lakini hawako nayo. Mungu amekupa wewe kwa sababu kuna kusudi. Wewe ni kusudi, wewe ni mpango wa Mungu, wewe ni jambo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee hapa mstari wa 4.
Anasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Yamkini kuna kamba za mauti, kuna mafuriko ya uovu yamekutia hofu. Yamkini ni ndoto mbaya, ndoto za utisho. Yamkini ni uhalisia wa mapito katika maisha unapitia. Yamkini mapito katika hali ya mahusiano. Yamkini mapito katika hali ya kibiashara. Yamkini mapito katika hali ya kiuchumi. Lakini bado Mungu anaweza, ameruhusu uhai uwe ndani yako, mpendo wa Bwana. Usiangalie unapita wapi au kitu gani unakutana nacho, lakini kuna uwezekano wa kufanyika jambo jipya katika maisha yako. Kuna uwezekano wa kufanyika habari mpya katika maisha yako. Ni kweli uenda yamkini umesikia habari nyingi katika watu, lakini kuna habari njema iko kwako na Bwana ataitimiza. Mungu ni mwaminifu, na ndiyo maana ameweka uaminifu ndani kukupa pumzi hiyo hiyo na katika wakati huu. Bwana asifiwe sana. Anasema kamba za mauti zinizunguka, hofu za kuzimu. Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna hofu inakuandama. Umekuwa unashambuliwa na roho ya hofu wakati wa usiku, unashtuka. Unaogopa, unasikia hofu, unasikia sauti za ajabu. Katika ulimwengu uko na roho zingine kuja kukutisha, kukushumbua. Unasikia sauti za ajabu. Mara watu wanacheka, mara watoto wanalia, mara unasikia vitu vya ajabu vinazunguka kwa nje, mara dalini, mara uvunguni. Leo hii ni mwisho, maana neno la Bwana limepita kwako, na hakika utauona ukuu wa Bwana. Mungu yeye asibitikae, hapo ulipo nguvu zake zitathibitika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 5, unasemaje? Anasema kamba za kuzimu zilizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Yamkini kuna kamba zimekufunga funga za mauti kwenye uchumi wako, labda yamkini kimwili, labda yamkini kiroho. Umeanza kushuka kwenye maombi, kwenye kusoma neno. Leo hii Bwana akachilie neema. Tuangalie mstari wa 6 unasemaje. Anasema mstari wa 6, katika shida yangu nalimuita Bwana, na Bwana na kumlalamikia, Mungu wangu akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Daudi anasema kwamba alimuita Bwana, alimlilia Bwana, alimlalamikia Bwana, Mungu akashikia, kilio chake kikafika mahali alipo. Tunakwenda kuomba katika siku ya leo. Yamkini kuna roho yote ambayo imekuteza, yamkini kuna mapito unapitia, sio mapito ya kimungu. Ni adui imefungua milango kukuaibisha, kukufedhesha. Yamkini ni roho za hofu, usiku unatishwa, unaota ndoto mbaya, unakula manyama, unakula vitu vichafu, unakula mambo mabaya katika ulimwengu wa roho, unatumikishwa. Yamkini unaota ndoto katika ulimwengu wa roho, unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua, au mapepo, au ni wanyama, au ni vitu vingine visivyokuwa na maana katika hali ya uhalisia. Na ukishika katika ile maono, unasikia hali mbaya katika mwili wako, katika nafsi yako. Leo hii Bwana akasimame. Adui anaitumia lango lako na kutupitisha ndoto za adhabu, tunanyunyiza damu kwenye lango lako la ndoto. Adui asipate kibali cha kulitumia lango la ndoto kupitisha ndoto za adhabu, bali Mungu alitumie kukujulisha mambo yake ya ufalme wake, ya makusudi yake kwako au kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaenda kwenda kwenye kuomba sasa, yes, kuna mistari mingi ningeendelea kuisoma, lakini tumesoma hii inatupa picha fulani mbele. Yes, katika Zaburi ile ya 91 ule mstari wa 5 anasema hofu za usiku hazitakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 91, Zaburi ile ya 91, Zaburi ya 91 ule mstari wa 5, Zaburi ya 91 ule mstari wa 5 tusome hapa. Yamkini ulikuwa unasumbuliwa na hofu za usiku, ndoto mbaya, utisho wa adui, labda vitu fulani vinakuandama katika usiku. Anasema hivi, mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale ulukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele wa uharibuyo azuri. Ijapokuwa watu elfu wataanguka ubavuni pako, naam, 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwaminifu, Mungu aliye mkuu, akathibitike kwako. Hofu za usiku, magonjwa, sema uwele, mshale, mashambulizi ya hayo mapepo majini yanayotumwa katika ulimwengu aliko kushambulia. Katika Zaburi ya 71 mstari wa 10 Daudi anasema maana
maadui zangu wananiamba, nao wananiotea roho yangu shauri wakisema Mungu amemwacha. Mfuatini mkamateni, maana hakuna wa kumponya. Yamkini katika ulimwengu roho wamekaa vikao wakijadili jinsi ya kukushambulia. Bwana yuko pande wako na akathibitika katika majira haya. Yamkini kuna mahali panauma, unahitaji, una haja, utaweka mkono kwa imani mahali unapohitaji. Yes, yamkini ni hofu, ndoto mbaya, mambo mabaya na kujia. Yamkini kuna milango ya fedha imeshikiliwa katika ulimwengu roho, milango ya afya, milango mafanikio, milango ya kimahusiano, roho ya mafarakano imetawana katika mahusiano. Kwa hakuna maelewano, hakuna upendo, hakuna amani katika biashara, katika kazi yako. Bwana kachilie milango ya neema, milango ya amani kwa wewe unahitaji amani, milango ya fedha kwa wewe unahitaji fedha, milango ya kubarikiwa unahitaji kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Mungu uko mahali hapa na uwezo wa Bwana uko mahali hapa kukuwezesha wewe, kukushindia wewe. Hongera sana, uliye naye ni mkuu. Haitajalisha uko wapi au unapita wapi, yeye Mungu ni Mungu wa maajabu, asibitikaye atendaye makuu na maajabu. Ikiwa kama Bwana alipasua bahari ya Shamu, hilo tatizo lako ni lipi? Kama Mungu alifungua bahari ya Shamu, hilo lako ni nini? Kikwame, kikwamike, ni nini kizuie? Alifungua mto Yordani wakati wanavuka wana wa Israeli kuvuka kuingia nchi ya ahadi. Ilikuwa ni msimu wa mavuno, kingo za mto Yordani zimefulika, lakini Bwana aliyatenga maji chungu chungu, wakavuka kama nchi kavu, wakatoa mawe 12 mahali pale kama ushuhuda kwamba Bwana tuvusha katika hali fulani. Wakatamia ushuhuda, walikuwa wana tabia kuatamia ushuhuda, wakatamia ushuhuda kwamba Bwana alituvusha mahali hapa pasipo kwa kawaida. Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwa kwenye maisha yako. Chukua hatua ya imani sasa katika wakati unaenda kuomba. Chukua hatua ya imani, mpendo wa Bwana. Yamkini ni ndoto mbaya au mambo fulani nakuteza, hebu amini kwamba Bwana uliye naye ni Mungu mkuu, akaachilie neema katika wakati huu. Bwana akathibitike kwako. Tunakwenda kuomba, Bwana akaachilie fadhila. Baba, katika damu yako Yesu, mfamu wa amani, Mungu mkombozi, mwingi wa fadhila, Mungu mkubwa na wa Bwana, wewe ni mwingi wa rehema, wala sio mwepesi wa hasira. Bwana nakusihi katika majira haya, Mungu itazame nafsi ya mtu ambaye ameshikamana nasi katika ibada hii, Mungu, ya majira haya. Yamkini kuna roho zinamtesa katika ulimwengu, roho za hofu na mashaka, ndoto mbaya. Yamkini anaota ndoto, anafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua, anayemjua au wanyama, na imekuwa inajisiwa katika ulimwengu ule kutenganishwa na upendo wako Bwana. Yeye Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, naruhusu nguvu zako katika wakati una majira zikapite katika nafsi yake hapo alipo sasa, katika ulimwengu wa roho ninaachilia nguvu za Mungu kwenye anga hilo, kwenye ardhi ya mahali hapo, wakuu wa giza, wakuu anga, maagenti na mawakala katika ulimwengu wa roho, kwenye hilo eneo inakamata anga, kamata ardhi ya mahali hapo, ninanyunyiza damu Yesu kwenye anga, kwenye ardhi, nikizifunga kazi za kuzimu, mipango ya giza. Maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu asipo kumfunga kwanza? Na ndipo kaliteka vitu walivyo navyo mahali pale kuvimiliki kwa kwako. Ninakamata anga la mahali hapo, maza bao za giza naziteka, ufalme wa shetani na uteka kwa jina la Bwana. Inazipiga giza totoro, hizo falme za giza zipate kuona maisha yako na nafsi yako. Angani hapo inawapolomosha wakuu wa giza, wakuu wa anga, ninawasambaratisha, ambao ukianza kuomba unaona maombi hayana upenyo kwa jina la Yesu. Anga la mahali hapo ulipo hivi sasa, naachilia damu Yesu kwenye anga, inaruhusu sasa kama mtumishi wa Mungu, ardhi zitoe moto, anga litoe moto, mamlaka za giza, mapando ya kuzimu, mapando ya pepo majini, inaamuru yaachie anga, yaachie ardhi sasa, katika damu ya Yesu Kristo. Upenyo wa maombi ukotokee mahali hapo, upenyo wa kusoma neno ukotokee mahali hapo. Pokea neema na roho ya neema katika kuomba, katika kusoma neno. Pokea roho ya neema ya kufanikiwa, ya kushinda. Yes, pokea roho ya kibali cha Bwana Yes, cha kuongoza wengine katika njia njema, katika damu ya Yesu Kristo. Kila pando usilopata na Bwana katika maisha, katika nafsi yako, naachilia moto sasa katika ulimwengu wa roho, moto wa damu Yesu katika ulimwengu wa roho, moto wa damu Yesu sasa katika ulimwengu wa roho. Naachilia moto wa damu Yesu katika ulimwengu wa roho. Naachilia moto wa damu Yesu katika ulimwengu wa roho. Naachilia moto wa damu Yesu katika ulimwengu wa roho. Roho za kuzimu, nguvu za giza, kila aina mipango mibaya, mipango juu ya maisha yako, juu ya nafsi yako, juu ya biashara yako, inaiharibu kwa moto na nguvu za Bwana. Upanga wa moto ukapita katika nafsi yako sasa. Kila pando usipanda na Bwana likaachie, likaondoke katika damu ya Yesu Kristo. Inakamata majira haya ya lango hili sasa. Inaharibu mipango na mikakati ya shetani juu ya maisha yako katika damu ya Yesu Kristo. Vifungo na nila, roho za mauti, roho za magonjwa, hofu na mashaka, toka kwa damu Yesu. Achia nafsi ya mtu, achia mwili wake sasa. Inaachilia moto Yesu. Hivyo vifungo vifunga ili usiweze kuomba, funguka sasa, anza kuomba, anza kuomba, maana nuru ya Bwana imekushukia mahali hapo. Isaya 60 mstari ule wa kwanza, ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana, nuru ya Bwana imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa jina la Bwana, kwa damu Yesu, nuru ya Bwana imekuzukia sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na nyunyiza damu Yesu kwenye hilo eneo mahali hapo ulipo, na mwaga damu Yesu
Yesu kwenye hilo eneo. Naweza damu Yesu kwenye kitanda mahali hapo, kwenye uvungu wa kitanda, kwenye dari, mapepo na majini kwenye dari, kwenye anga. Ninaamuru sasa yakateketee kwa moto na nguvu za Bwana. Yatoke na kusambaratika, maana moto unawaka kwenye hilo paa, kwenye hizo kona za nyumba, kwenye uvungu wa kitanda. Napeleka moto wa damu Yesu kwenye ukuta huko, kwenye ukuta, kwenye frame huko. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu. Karamba ya sondo robo koti mbili manara kanto robo shika. Rindiriringa ndere reba sondari ya masantere mono robo kusa. Rimando robo kori ya shikiri ya makanta. Roho ya mafarakano kwenye mahusiano yako. Roho ya utasa, roho ya ugumba kwenye biashara yako. Inaachilia moto katika ulimwengu wa roho sasa. Inapindua mazabao, meza zao, mikakati yao, taratibu zao. Katika jina na uweza wako Kristo Yesu Mungu Mwokozi. Ria mandiri ya masanta raba kori ya shika. Rimo korobondo robo korobondo romo sindi limo konto romo shika. Rindi di ngandere reba sonda raba kori antara bakusa. Rindara raba kori mo sandi limo konto ria masanta ria masara. Ramba di robo kori andaka saka yandi karama siki ria masanta. Rimo korobondo romo koromo sonto romo shaka ria makata. Roza magonjwa, roza magonjwa, roza mateso. Pepo kansa, pepo ukimwi, pepo sukari. Ina kuamuru kwa jina la Bwana. Achia nafsi ya mtu, achia mwili wa mtu, achia ngozi, achia mifupa, achia mfumo wa damu. Katika jina la Yesu Kristo, ewe ugonjwa ninakuamuru, toka utosini hata unyayo miguu. Ondoka katika maisha yake. Achia ewe ugonjwa kichwa, ewe ugonjwa mbavu, ugonjwa wa mgongo, ugonjwa uti wa mgongo, ugonjwa. Yesu ninakuamuru kwa jina la Bwana. Toka katika maisha yake. Toka katika mwili wake. Achia nafsi yake, achia mwili wake. Moto Roho Mtakatifu. Ramanda rabakushi. Lelele boko. Rakarabakoti mariandika. Lelele bo santa rabakori andika. Rapa kori ya sindi ya makanta. Riko romo ndoromo siki ya makanta ya zono moka. Rapa liko romo kisara mandaka. Yanachia, yanachia mapepo, yanachia ilo anga, yanachia arzi. Yanachia anga, yanachia arzi. Roza hofu na mashaka, ndoto mbaya. Achia lango la ndoto. Mapepo majina ushikiri lango lako la ndoto. Yachia lango la ndoto. Yachia lango la ndoto. Yachia lango la ndoto. Unaota ndoto na kimbizo na vitu vibaya. Wanyama wakali. Unadumbukia kwenye shimo, unaona ufiki mwisho. Roho za mazingao ya ndoto ninaziharibu kwa damu Yesu. Roho naziteketeza kwa moto na ndama maisha kwa lengo la kufedhesha katika damu Yesu. Roho za majini mahaba, majini makata, majini maimuna, majini kabula, majini subarana, achilia moto kwa damu Yesu. Nikiteketeza kwa upanga wa moto majini yanaoteza nafsi yako na kutumikisha kwenda kwenye njia mbaya, ninaachilia moto katika ulimwengu wa roho. Moto wa damu Yesu ninateketeza malango yao, mipango yao. Ramba yando robo kodi ya santa rabakosa. Roza chuma ulete, roza walibifu za mapoza. Na ziamuru ziachie uchumi wako. Utosini hata unyayo miguu, kwenye mikono, kwenye miguu. Vifungo vya giza, nira za kuzimu, roza mauti na zikata kwa moto na nguvu za Bwana. Moto wa damu Yesu kwenye uzao wako, uzao wako, uzao wako, wazaliwa wa kwanza katika tumbo lako. Napeleka moto katika damu Yesu, wazaliwa wa kwanza katika mifugo yako. Naachilia moto kwa damu Yesu, roho ya mauti na ikemea kwa jina na Bwana. Roho ya jari na ikemea mwisho wa mwaka huo katika jina la Yesu. Inazivunja mikataba za giza, nguvu za giza, maagano ya kishawi uliongea katika ulimwengu wa roho kwa kula nyama katika ndoto au kunywa vinywaji. Tapika hayo maagano sasa. Tapika hayo maagano uliokula katika ndoto. Yesu, vinywaji ulikunywa katika ndoto, vinywaji kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huo utumwa na kutumikishwa katika ulimwengu wa roho, kwenye makaburi huko, huko milimani, huko gerezani, na kutoa katika ulimwengu wa roho, na ikomboa na usiku na kukomboa uchumi wako katika damu ya Yesu. Mashetani na mapepo na majini yaliyoshikilia hatima ya maisha yako, yaliyoshikilia hatima ya mahusiano yako, inayaribu kwa moto na nguvu za Bwana. Rindiriringa ondori anda ya munika anda ringana toromoniki sentere manaya. Ena indoro bokote ria mamba tikiria ndorobo nanda ria mashinda. Rikoromondi riboko ria ndika rabashira. Ina kutenga na watu wasio sahihi, na kupatanisha na watu walio sahihi, na kutenga na marafiki wasio sahihi, na kupatanisha na marafiki walio sahihi, na kutenga na wafanyabiashara wasio sahihi, na kupatanisha na wafanyabiashara walio sahihi. Katika damu Yesu Kristo, ina kutenganisha na ufalme wa giza, na kupatanisha na ufalme wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, milango ya ndoto mbaya na ifunga na Mathayo 18:18. Katika damu
damu Yesu Kristo. Bwana katumia lango lako la ndoto kusema na wewe katika usiku huu, katika majira mchana. Katika damu Yesu, mkono wa Bwana kwa wahima kwako kupigania kutendea makuu. Inafungua milango ya neema, milango ya amani. Na katika mwezi ukamwone Bwana kitendea makuu na majabu kwenye maisha yako. Inafungua biashara yako, inafungua mafanikio, inafungua uzao wako. Mauti sipate kibali cha kutawala wala kusimama kwenye biashara au kwenye maisha ya kawaida. Katika jina la Yesu, vifungwa na nila na vikata kwa damu Yesu juu ya maisha yako. Na haribu kila mtaratibu na mpango wa giza. Kalenda zao na chana chana, magari yao na yavuluga na katakata. Darubini zao na zipasua pasua, minara yao na iangusha, madhabahu zao, nguzo zao na zivunja na kuziteketeza kwa moto. Yeremia 51:20. Na ponda ponda kwa moto, ninawapiga upofu katika njia zao. Wakija kwa njia moja sababu kagawanyika, wasipate kukuona wewe nafsi yako wala viungo vyako, wala eneo lolote usipate kuliona. Funika damu mwa Yesu mali ulipo na eneo la mahali hapo. Adui usipate kibali kupitisha ndoto za adhabu wala mateso. Ukalale kwa amani. Ugonjwa ulikuwa umekushika, usiwe na wewe tena kwa damu Yesu. Ukapokee uzima na nguvu ya Bwana. Ukaweze kusema kuomba katika hali ya upenyo wa ajabu. Pokea neema ya kuomba. Pokea roho wa maombi. Pokea roho wa kusoma neno. Pokea roho wa maombi, uanze kuomba kwa spidi ya ajabu. Uanze kuomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Bwana. Vifungo na nguvu za giza zipate kushindwa juu ya maisha yako. Ninakutoa huko alikushikilia katika ulimwengu leo. Ukawe nuruni mwa Bwana hata sasa. Katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana kwa kulinda kupigania. Na kemea roho malipizi na kusaidia katika wakati huu. Bwana akutetee na kupigania, akuonekania na kushindia. Haleluya, haleluya. Kwa nami mtumishi Peter H Mansy, namshukuru Mungu kwa neema na imani katika maombi haya. Kuna kitu Bwana amefanya katika maisha yako. Ubarikiwe, neema Mungu ikawe nawe katika majira haya, ukazidi kumuona Bwana. Pata kupitia namba ya simu, unaweza kunipata kupitia namba hii, amkini unahitaji la maombi, ushauri. Namba ya simu ni 0769 144 366. Hongera wewe uliyesikiza ibada, na Bwana akufanyie makuu na kukufanikisha zaidi. Amina.